Mheshimiwa Joshua, sisi kama Wakenya tunaona naibu rais akiongea kama ana hasira sana na kama kwamba yuko ndani ya serikali na ni kama hayuko. Kama Wakenya tunarajia kwamba akisema rais basi yeye amesema. Na mambo ambayo amesema basi kwamba anafahamu pia alisema kwamba yeye si mtu ambaye ni mwendo wazimu, anajua anachoongelea. Pengine sasa kama deputy president analalamika vile, sisi kama wananchi tunaweza bakia wapi? Jambo la kwanza acha niseme kwamba tumeona deputy president akiongea maneno, na mimi kama mwanasiasa kuna vitu mbili tatu ama naweza sema kuhusu vile naona maneno yanaendelea kwa deputy president. Jambo la kwanza, mwanasiasa kuna wakati unafikanga mahali unaona mambo yameharibika sana. Na ukiona mambo yameharibika, unaanza kutafuta cover up. Uanze kujikava upate sympathy ya wananchi. Hiyo ni jambo moja naiona kwa deputy president. So ni kama kwamba anaficha kitu. Kuna kitu ile anataka kuficha apate sympathy ya mwananchi. Kama kitu gani mheshimiwa? Kwanza, kwa sababu wacha nikuulize swali moja. Kwa nini maneno yote? Kwa sababu anasema anawekelewa ama anasema anapangiwa ndio akuwe undermined. Lakini wacha nikuulize swali moja. Kama ni kuwekelewa, kuna uwezekanaji biashara ya haramu ifanywe kwa ofisi yako? Hata kama wewe ni nani, kuna njia yoyote ila hiyo ni ofisi kubwa. Deputy president, huyu ni mtu mkubwa sana katika nchi. Na kama maneno kama ile tumeona kwa runinga na tumeiona imefanyika katika ofisi yako yake, unaweza semaje hiyo kitu inafanyika hapa na wewe ujui? Alitisha mkutano. Na kwa nini inakuja kufanyika kwako? Ikifanyika kwako kunaonekana kwanza hakuna usalama. Kwa sababu inaonekana ya kwamba ni kama wewe ujui maneno ile yanaendelea kwa ofisi yako, na inaonekana hiyo ni nini? Kwa sababu kwa mboma yako lazima ujue jikoni ni wapi. Kwa hivyo unasema kwamba yeye alikuwa anafahamu. Kwa hivyo hiyo ni kitu inapasa kuwa lazima akuwa anajua kile kinaendelea. Na kama ajui, kwa nini alikubali ifanyike hapo? Na ako na pia wake hapo, ako na wafanyikazi wa ofisi au wafanyikazi walikuwa wanafanya nini? Na kama hiyo kitu hako anajua, kwa nini mpaka wa leo watu wafanyikazi hao wake anakaa na wao hapo? Sio kwamba amewafuta kazi. Kwa sababu basi hatuwezi kuingia hapa na wewe uko hapa tufanye biashara ramu hapa na utuache tukae hapa na useme ati uko anajua. Pengine maanisha hao wote wale, hata kama yeye ajui hakuwa anajua, angekuwa amewavuta kazi wote saa hii. Pengine mheshimiwa, unadhani maisha deputy president yuko tarini sasa hivi? Mimi wacha niseme kama iko tarini mimi siwezi sioni ikiwa tarini, kwa sababu kwanza wacha tujuguze tujue nani aliua Kenei. Hiyo ndio jambo. Na saa hii hatupasi kwanza kupoteza. Unajua hapa Kenya vitu zinakuja zinatokea na within a week zinapotea. Na hiyo tunasahau. Na wacha tusipoteze the directives ama tusikuje tusichange. Wacha kwanza uchunguzi ufanyike tujue nani ameua Kenei. Kwa sababu kifo ya Kenei inaonekana iko na lead mahali imetokea. Wacha tufuate kwanza hiyo. Kwa sababu saa hii tuanza kusema maisha ya deputy president kwa tarini, hiyo ni kitu nakuja ipoteze chenye kilikio kama kupoteza mwelekeo vile. Ipoteze mwelekeo. Na sisi hatutaki kujangwa. Ile kingine wacha niseme kitu kingine. Kama deputy president, matamshi yake ni mwanasiasa, yes namjua. Na mimi sina umbaya na yeye kwa sababu we don't share the same environment. He's a deputy president and a member of parliament. Lakini wacha niseme kwamba kuna ukiwa kwa ofisi fulani na ukiwa uko na mkubwa wako, heshima ni kitu muhimu sana kwa maisha. So unasema deputy president ana heshima? Kwanza hiyo haikuwa heshima kusimama mbele kusema we have only one chief in command, na waanze kusema system haikutaki mazuri. Hiyo ni kumaanisha ni kama una attack the boss straight away. Na hiyo ni matamshi ambao kwa kiongozi uko serikali, hiyo serikali wewe uko nani, na unaanza kuichongoa hivyo. Mheshimiwa, huwezi kubali ubaya kama unaendelea, ili mradi eti unaheshimu mkubwa wako. Kama anafanya mabaya ni muhimu sana kuweza kuongelea. Si useme fulani, kwa sababu ukisema system unamaanisha kwa nini usibali usibame useme rais anitaki, ama usibame useme rais ananikosea. Yani hit the point. Uanze kuchafua, kwa sababu unasema kuna watu wa kwa ofisi wananifanyia hivi na hivi, na wanajifanya waongee kuhusu rais, wanajifanya wanaongea kuhusu hao watu. Si useme ukweli, kwa sababu wewe ni serikali. Wewe uko ndani ya serikali. Kama uko ndani ya serikali unaongea hivyo, na sisi tuko nje ya serikali tunasema nini? Tunaongea maswala ambayo tunajiuliza kama Wakenya. Hii ni kumaanisha ya kwamba hii Jubilee ambayo iko kwa uongozi. Kuwa na shida kubwa sana. Na sasa tumeanza kuona kujua shida iko wapi.
Shida iko wapi mwisho? Kwa sababu tumeanza kuona sasa, now what we are seeing now, chenye tunaona saa hii ni lead ya kuonyesha mahali kuna shida. Kwa sababu hamwezi kuwa mnakaa nyumba moja na msikizani. Na mnaanza wewe unapiga mwanzako na mko kwa ile hiyo nyumba moja. Mimi sione yoyo ikiwa yeye sikatafanya hiyo. Shida iko wapi mheshimiwa? Ukisema kwamba tunaona shida iko mahali fulani, iko wapi hapo? Nadhani shida iko kwa Jubilee. Shida iko kama hakuna heshima. Kama deputy president hawezi kaheshimu rais, hiyo ni shida kubwa sana. Na hiyo nasema, nataka kusema hivi, mimi vile ninge advise William Ruto, mimi ningemwambia hivi, kama nataka uongozi, kwanza atulize Boli. Amekimbia sana mpaka anakimbia yeye mwenyewe, anajiangusha mwenyewe bila hata kushikwa na mtu. Anaanza kuongea kusema ati huu anawekelewa, anawekelewa. Wacha nikuulize swali. Let's go back to the history. Unakumbuka maneno ya shamba ile imetajwa ya Karen? Unakumbuka? Alikuwa implicated kwa hiyo shamba ya Karen, ambapo amekuja clear na kusema kwamba hakuiba, aliununua. Kumbuka wakati wa mahindi, akasemekana ati mahindi mahindi mara nini nini, hiyo ikakuja kapotea. Wachana na hiyo, tukuje tuongee mambo ya hotel. Hii hotel ya nini ya hapa Western Hotel. Na hei kakuja akuwa implicated na hii hoteli. Tutoke hapo sasa, tukuje tuingie maneno ya hii biashara ilikuwa inafanywa ya arms, na ikakuja kupata kwa ofisi yake. Kwani ni shetani mgani wewe na kuingianga kila wakati unakuanga ni wewe? Kwa nini hatujasikia? Hatujasikia rais akuwa implicated na hiyo maneno? Hatujasikia mtu mwingine akuwa implicated na hiyo maneno? Kwa nini wewe? Kwa nini kila mtu anakuonea? Martin Andati anasema kwamba if the system wants you they'll get you. Au vipi Martin? Ndio maana labda inamwandama ama sinikwambia Ruto alikuwa nadhani ni mwandani. Naam. He's an outsider who thought he's an insider. Sasa hivi ameanza kujua. Unajua Moya alikuwa na marehemu mzee Moya alikuwa anatuambia wanasiasa saa zingine ni kama baluni, unapuliza unajaza upepo, unaachilia inaenda juu. Sasa anaanza kujihisi, anafikiria hako huko. Wakati una prick na sindano tu. Sindano tu, ile pumzi ikianza kutoka jamaa anafikiria ile mabawa ilishaenda, sasa ni nini? So yeye kidogo unajua amekuwa anasaidiwa na system miaka mingi tangu aingie siasa. Na amekuwa akikaa huko akaanza kufikiria yeye ni mmoja huko. Unajua ni kama yule house girl unafanya anakufanyia kazi miaka 20. Sasa mpaka anaanza kufikiria yeye ni mama wa nyumba. Siku moja hata ukimwambia afanye kazi yake anakuambia hapana. Mimi nimeishi hapa miaka hii yote. So hata yeye amekaa huko akaanza kufikiria ni mmoja wao. Lakini wakati mambo imeanza kukamatana ndio anakuta la kumbe mimi si mmoja wao. So ile denial, na pia unajua yeye hakutarajia kwamba Raila Odinga anaweza kutengeneza amani na Rais Kenyatta. So hiyo ilimpata na shock. Na tatu, unajua yeye ni kidogo hasikizi. Unajua he's poor at listening to advice. Unajua yeye anajifanya anafikiria anajua kila kitu. Lakini unajua hakuna mtu mwerevu, hata wale kings akina Solomon. Wale ambao Biblia inasema inatuambia walikuwa watu werevu sana. Unajua alikuwa na ile council of advisors. Pengine unakaa chini unasikiza wakikwambia, unakaa unaangalia hao, nimeona maneno fulani. Pengine Martin, unaona vipi? Martin Andati, mgala muwe na kiake mpe. You know, let's just be truthful for once and tuongee mambo jinsi yalivyo. Ni kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa gentleman's agreement, sio kwamba mnakubaliana kama wanaume tufanye ABCD mambo yatekelezeke. Huyu deputy president tunasema kwamba hana point, kwa sababu kweli system hii kwamba inamwandama na kweli kwamba kuna kitu kinamwandama. Je, ako na point? Unajua yeye sasa hivi vile mheshimiwa amesema anataka kuleta confusion kwa investigations za kimi. Unajua uwezi sema ati DCI amekuja kuchunguza ofisi yako. Wewe ungetarajia aende kwa foreign affairs ama kwa huko kwa culture aanze kuchunguza mauaji ya Kenei huko? No. Kenei aliuawa kwa ofisi ya deputy president. Alikuwa mfanyakazi huko. So ile arms fake arms tender ilifanywa huko. Sasa hauwezi tarajia DCI akuje kwa Standard Group kwanza kuinvestigate hapa, na hakukua tena haikufanywa hapa, ama anaenda kwa offices nyingine huko Mombasa Road. Anaenda mahali ambapo huyu alikuwa anafanya kazi. So kama shida ilianzia pale, huko ndio unaenda kutarajia. So yeye he has issues, but you know ile shida yako naye ni vita za kisiasa, na hao watamfuruga because zile, unajua siasa ni interest.
Na unajua kwa siasa unakodisha mwanasiasa kwa muda. Sasa yeye alikodishwa wakati ile na akafanya kazi na akalipa hela. Sasa wakati ile ukikuwa tena wakati rendi inaisha mwisho wa mwezi hauwezi sema ati yo nishaishi hapa miaka mingi. Hapana, no. Ukikosa kulipa mwezi huyo unaondoka. Sasa yeye ile kazi ambayo alikuwa amemkodi kufanya iliisha. Sasa wamemalizana na convenience imekwisha. So yeye sasa alikuwa anafikiria ati ile ni permanent. No. But you know hii siasa ya Kenya wamekuwa natapeliana. Unakumbuka hata wakidanganya kusalia Uhuru na huyu wakakuja wakaenda wakakula mandazi kwake wakamdanganya watampatia kiti kuamka kesho yake anasema hapana hii ilikuwa maneno ya mashetani. Raila Molo pia amelizwa sana. Amedanganywa na Kibaki naye pia amedanganya Nyachae. So hao wote wanatapeliana. There is nothing strange. It's the norm. Kawaida yao hivyo ndio hao wafanya kazi. Mheshimiwa Kimilu, tuongee kuhusiana na swala la ahadi. Wewe na rafiki yako umeamua kwamba bwana chukua kitu miaka 10 na chemi miaka 10. Alafu wewe unaona kwamba ushamsaidia miaka 10 yake, miaka 10 yako anakataa. Kama mwanaume utafanyaje? Utanyamaza tu useme kwamba tu acha ninyamaze ndio nisisemwe vibaya? Acha niseme kwamba kitu moja. Siasa haikuwa mchezo. Na siasa si rahisi vile watu wengi wanafikiria. Siasa ni ngumu sana. Na kwa siasa kuna so many factors. Leo naweza kuja kukuambia simama na mimi miaka 5, nisimame na wewe miaka 5. Hii miaka 5 umesimama na mimi, nikiangalia nione kama wewe hauko, kuna vile unaweza kuwa mimi umesimama na mimi lakini hakuna nini, you are instead of taking me to another level, you are pulling me down. So kwani nakubali. Ile ingine siasa kama vile Martin amesema hapa, iko na uongo mwingi sana. Iko na uongo mwingi sana. Na sio kama wanasiasa watakaa. Sio kama wakae mimi kama mimi Kibiru kwa sababu mimi ni mtu wa kanisa wakue. Yaani wakue straight. Sio watakuwa straight lini. Kwa sababu hata vile kama vile amesema, unaona vile watu wanadanganyana. Raila mwenyewe akadanganya Kalonzo. Mara mbili kabisa. Ukweli. Na wetangula. Sasa unaona vile tunakaa? Tunakaa pamoja lakini tunafinyiliana tu. Yaani kwa sababu kuvumilia tu. Mimi nakumbuka 2017 tukiwa Bombas. Tukikaa chini, tukaongea vile vana tumekubaliana. Naam. Wewe acha Raila aende hii miaka alafu Kalonzo. Naam. Na hata kama Raila akupata. Naam. Lakini sasa hii unaona vile ana ako hivi ni kama ataki sasa unajua siasa. Sasa utaona Raila vile atakuja kufanya, wacha uone vile itaenda. Atakuwa ataki Kalonzo amkaribie karibu. Naam. Asimwambie unakumbuka vile uniambia. Kwa hivyo kwa fupi lazima hakikishe Kalonzo ni kama ako mbali na yeye kidogo. Kwa hivyo kwa fupi ni siasa tu, nafaa kubali ni siasa. Ni siasa na ndio inaitwa siasa. Kwa hivyo mimi nimekaa hii kadika siasa nimeona. Siasa iko na uongo mwingi. Mchezo mchafu. Biblia peke yake haiwezi bali. Biblia ni kama ni wachache ni wachache. No. Siwezi kusema ni wote lakini ni wachache sana. Nikija kwako Martin Andati, tumeona kwamba DCI inafuatilia pia magavana ambao wako karibu na William Samoei Arap Ruto. Yaani wakiwa karibu naye, na juzi pia mwenyewe amesema kwamba MCAs wa bunge, governors ambao karibu naye wanaambiwa siende ile mkutano kwamba wakienda watafunguliwa kesi ambazo hata zipo. Is there any truth in that statement? Unajua hawezi fanya makosa alafu useme ati huko karibu na William Ruto. Naam. Kama wewe ukifanya makosa, whether huko William karibu ama hauko, utaandamwa. Na hawezi tumia ati kwa ajili mimi ni rafiki ya huyu nitafanya makosa. So ukiiba pesa kwa ajili wewe ni karibu na huyo, usifuatwe. Unajua Waititu alishatoka, uliona yale maneno ilikuwa huko Kiambu. Songo ana shida. Na umeona juzi majukumu yamepelekwa national government. Of course bado alikuwa na shida zake. Lakini amerudi kwa system ameachwa. Kesi yake ya Sharon haijafisha. Ni bond tu alitoka naye. Na unajua hawezi fanya makosa sasa useme mimi nitahusika na hii kwa ajili ni rafiki ya huyu. Haitaendelea. Kuna magovernors wengi bado wanachunguzwa. Na hata wengine ni wa ODM. Ojamong alikuwa anachunguzwa, akakimbia kwa William Ruto akifikiria itamsaidia, akaona hamna usaidizi. So baadaye ndio wakati ameona iko ngumu, sasa anajaribu kusonga pande handshake kama no. kama itamsaidia. No. Lakini unajua zile hela zilipotea. Na hata alikuwa EACC ilikuwa imempatia fursa no. ya kutafuta njia arudishe ile hela mara mbili mara tatu. Na yeye akakaidi, akaleta kiburi akasema hapana na mawakili wazuri.
sasa hivi unaona amenyenyekea. Unajua watu walikuwa nafikiria utafanya hili swala na bora uko na karibu na DP. Unajua rais kumfikia kidogo ni ngumu. Sasa walikuwa naona wale wakora wote vile mheshimiwa Kimilo amesema wengi walikuwa nakimbilia karibu DP kwa ajili huko ni rais kuingia. So wanafikiria ukikishashikana na yeye hata kama umefanya utapeli atakupatia ile protection. Kumbe saa hii wana realize hana zile powers za kukusaidia kupata protection. So imewasumbua kiasi kwa ajili wewe kama ukipatikana na makosa ukishikwa hapo lazima ushikamane. Kama unajua umefanya makosa basi utabeba msalaba yako, na kama hutaki kuwa na shida unajua hao EACC haiwezi chunguza wewe kama hauna makosa. Wewe umeona wamekuja kutembelea hapa? Hawezi, watakuja kuuliza nini. So hawana hata hiyo time ya kuja kuharibu resources. Hata mimi hawajaniita huko waniambie kuja huko. So kila mtu ndio msalaba wake. Hauna case, kama hauna case, haujashika pesa ya umma, haujahusika katika uhalifu. Kinoti na watu wake wanatafutana na wewe kutoka wapi? Mheshimiwa huyu haujasikia umesikia kitu huko na hapo na CDF hajakula. So kama amekuwa amekula, angekuwa ameitwa huko. Hajahusika katika mauaji. Kama unahusika unaitwa huko. Akina babu walikuwa na maneno huko, wameitwa na ni watu wa karibu wa kina Raila. So hauwezi sema ati wana target huyu. Kama wewe unapatikana na makosa utaitwa, lakini kama hamna basi watakuita vipi? So unabidi ubebe msalaba wako kufanya makosa. Kila mtu abebe msalaba. Mheshimiwa Joshua.